walikufa watu wengi, 100k. Hatujajua wafanyikazi ni wangapi wenye wamekufa. Hiyo ndio tulijua tu wa kwanza. Gai, na kuna Wakenya wetu wenye wamekufa? Ndio tunaendelea kufuatilia. Kuna kangurugu tunazoanga na Kenya hapa kwa watu 100. So tunaendelea na kuchukua, mtu akiona kitu anatuambia hivyo hivyo. Tunataka kujua kama kuna Mkenya alikufa, lakini watu wenye tunajuana wako alive. Hello. Hello. Yes. Mambo, baby girl. Pasa, I'm good. Guy, niko poa. Kwani huko hakuna network vizuri? Network yangu inakuanga na shida. Eh. Sikia. Ah, uko southern part ama uko Beirut? Uko Beirut. Oh, uko Beirut. Lakini huko vita sio mbaya kama southern part. Saa hizi wamefika huko. Jana ndo walifika, wakapilipo huko kwenye nilikutumia zile picha. Na leo wamelala tu huko. Saa hii wako kila mahali. Si uangalie news kwa 961, utaona. Alafu kwani agent anasema aje sasa? Tumeona vile ameniambia, na mimi nilikuwa najaribu kumwambia aongeleshe ajendi wa huku at least niende nyumbani. Sasa anaanza kuniambia eti mbosi wangu anasema nini, sikiniwaambie tuame hapa tuende mahali pengine. Saa hii hakuna place yenye iko safe, hakuna. Na umejaribu kupigia consulate? Hapana, sijampigia, hata sina namba yake, imagine. Na maybe ukiambiwa ujilipie ticket unaweza jilipia, ama saa hii hauna pesa yenye inaweza tosha kulipa? Naweza lipa juu hata babangu niliongea na yeye jana usiku na mamangu, nikawaambia juu sasa mimi niliwaambia tu vizuri in case wanipigie simu wanikose wajue nimelipuliwa, juu wanakuja wanarusha bomb na wasemi wanarusha wapi, wanakuja na ndege wanarusha hivi. Kama jana vile walirusha nyumba yetu ilitingika hivi, ilitingika mpaka mwanamume wangu alilia kulia na akashika mtoto hivi, ako na mtoto mdogo. Sasa huyo mtu confused ajie atafanya nini? We, kwa hiyo nyumba mko watu wangapi? Hiyo familia iko na watu wangapi? Manake yuko, tunakaanga na mama peke yake na mtoto. Lakini mamake alikuja huku juu masao, huko shinda vile ilikuwa kali sana huko. Akaama akakuja kukaa huko kwa msichana wake. Sasa hivi tunakaa na huyo mamake na huyo msichana sasa na mtoto. Kwani hata wao wakikufa wako kwao, mimi ndo niko na shida. Na kwani bwanake yako wapi? Bwanake anakaa Nigeria. Imagine mimi mtu alisafiri Mandi. Na jana sasa vita ikavikageri, ikafika mahali tuko. Na si angetoka tu na nyinyi kama anakaa huku Afrika, Gai? Hata mimi ndo nashangaa, jumani walilipua jana ni kama ni kama ukiwa hapo kwa Are na hapo mahali mlikuwa mnakaa watu kwa ile shimo na hapo kwa Are stage. Mahali walilipua tunaona tu, huwezi maliza 10 minutes kuenda pale. Sasa leo hatujui wakikuja hizo saa zingine, juu walikuja saa moja tena wakalipua mahali pengine, lakini saa moja wamelipua mahali kidogo, tunaona kwa umbali. Hatujui wakikuja hii na saa zingine watakuja walipua wapi, kuna mwenye anajua. Na hizo picha zenye umenitumia, huyo ni Mkenya kweli ama ni Msudan? Si Mkenya, ni Syrian. Ati? Ni Syria. Gai, na sasa kutaenda aje sasa? Juu amekufia huko, sasa atafikishwa Kenya? Hata sijui atafikishwa aje. Walikufa watu wengi, 100k. Hatujajua wafanyikazi ni wangapi wenye wamekufa. Hiyo ndio tulijua tu wa kwanza. Gai, na kuna Wakenya wetu wenye wamekufa? Ndio tunaendelea kufuatilia. Kuna kangurugu tunazoanga na Kenya hapa kwa watu 100.
So tunaendelea na kuchukua, mtu akiona kitu anatuambia hivyo hivyo. Tunataka kujua kama kuna Mkenya alikufa, lakini watu wenye tunajuana wako alive. Oh. Saa moja hivyo ndio walilipua hapa tena, walienda wakalipua side ya mountain. Sasa watajua wenye wako mountain kama wako safe. Unajua Mesh Vimto? Hapana. Haujui Mesh Vimto? Hapana. Oh. Wewe kwa hivyo wamefika Beirut hao watu wanalipua kulipua. Na hii kitu yenye wanasema yenye inalipuka ukiwa na simu ni ukweli ama ni rumors tu? Oh. Ni zile tu wanakuja na hizo claim wanarusha bomu. Wanakuja wanarusha bomu kwa nyumba hivi kwa ghorofa. Kama jana waliangusha ghorofa mbili, mbili walirusha hizo bomu. Walirusha 10 kwa nyumba mbili. Eh. Na mwenye wanakusudi. Hiyo mtu wanasema amekufa lakini hajakufa, wanaficha hajakufa. Mugani? Kuna huyu mwenye nitakutumia, mwenye wanatafuta. Mkenya? Hapana, wa huku tu. Mkubwa wa mahali kama vile unasema Mike Songo, si kuna mahali anasimamia hapo ni yote. Oh. Eh. We? Mm. Sasa hiyo grupu ya WhatsApp yenye mko nayo ni ya Wakenya wenye wako Lebanon peke yao? Oh. Na maybe wazazi wako wamejaribu kuongea na huyo agent ama ni wewe unaongea tu na yeye peke yake? Mimi naongea na yeye na sistangu, lakini yeye vile naona akiongea ana huruma. Wazazi wake ni kuniambia, tuniambie mambo wangu tuwana, tutaama tuende wapi. Saa hii vita iko kila mahali. Eh. Hata mwenye wako huku, hata hawa wananiambia direct, huyu mamake alifichi kitu, wananiambia saa hii hakuna mwenye anaweza sema ako safe. Lakini nikiongea na familia yangu wananiambia niseme niko sawa. Mimi naona vizuri, siko sawa. Unajua tunakaa ya 22. Eh. Sasa vile ilitingika jana, mimi nilikuwa nahurumia gari. Hiyo nyumba singekatika. Ikikatika ni hiyo mlikubwa, sasa tutaanguka tukufe tu, na hakuna mwenye anaweza baki. Eh. Eh. Tuko juu sana mahali nakaa. Ah, huyo agent wako ako na ofisi? Huyo mwenye alikupeleka Lebanon ako na ofisi. Ofisi yake umesema iko wapi? Iko Nairobi. Ulikuwa umeenda peke yako ama ulienda na wengine? Mimi nilikuja peke yangu. Tangu nilikuja peke yangu. Lakini najua wengi wenye amesafirisha na hiyo ofisi. Hebu nisaidie. Nisaidie na namba yake. Ni mwanaume ama ni mwanamke? Ni mwanaume, ni Mkikuyu. Eh. Nitakupea tu namba, ujaribu kuongea na yeye uone kama ataweza kusaidia. Sawa, nitumie picha yako, nitumie passport number, alafu nitumie namba yake. Sawa. Nitumie tu saa hii, alafu nitakwambia. Okay. Haya. Okay. Haya, pia wewe.